hakuna faida, ni mbaya kabisa. Aliogopa kusema ubaya, lakini mimi nasema ni vibaya. Kawaida mwanamume na mwanamke wamestahili waoane, waishi karibu. Anakuja anatudanganya sisi yote anakuoa, lakini akili yake ni kukutamani. Kuna kitu kingine kenye nimeona kiko kimekuwa kingi sana kwa wanaume siku hizi. Wanaume wanatulilia stresi zao sana, tunachoka. Unajua si wanawake, kweli hatukatai. Sisi ni wasaidizi wenu. Kipindi cha stresi zenu, mwa mnatuambia sio wakati ule tuko tunawaambia stresi zetu. Yesu aligani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time with Sanam TV. Mimi naitwa Idrisa Turembas Mutima. Talk Time ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo ni pamoja na wageni wawili ambao wa kwanza ni Dr. Sudi, CEO wa Shifa Hospital. Karibu sana boss. Asante. Habari za nyumbani, habari za kazini? Kwema, kwema kabisa. Na mwingine anaitwa ni Damwaju, anamjua kama Mama Mas Delis. Mwenye hii brand hapa nyuma hapa. Kama unaona hapa Mas Delis ni moja kati ya juicy tam sana hapa town. Na wawili hawa tupo hapa ili tujadili mada ambayo tuliandaa kwa siku ya leo, na mada yenyewe ni hii: kuolewa au kuoa mtu ambaye hamuishi nchi moja. Hapa tunazungumzia vyote au kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa siku ya leo ili kuweza kujadili kwa namna moja ama nyingine. Karibu tena kwa mara nyingine tena. Asante. Damaji, habari? Mzuri. Nyumbani? Alhamdulillah. Kazi? Tunamshukuru Mungu. Juisi zinasemaje? Alhamdulillah. Okay. So wapenzi watazamaji wa Talk Time, kama bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili wa kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Na kabla yote kwanza, bado tujaingia kwenye mada, ningependa kwanza nifahamu Dr. Sudi, hivi ukizungumzia ndoa, ndoa ni nini kwa ufupi tu, kwa na maana halisi ambayo unaijua wewe kama wewe? Naam, asante. Mimi nafikiri ndoa ni fursa watu wanapewa, jinsia mbili tofauti, mwanamume na mwanamke, wameshafikia hatua ya kuwa watu wazima, kuweza kuishi pamoja kutokana na misingi ya mila zao na dini zao, hasa na sheria pia ya nchi ambayo wanaoishi. Ni ili pawe kuishi kwa sababu watu wanastahili kutamaniana na nini, hasa inakuwa ni utaratibu fulani umeandaliwa ili watu waishi kwa hiyo nidhamu fulani. La kuongeza, Damaji? La kuongeza ni ili pia watu waweze kuijenga jamii. Jinsia mbili tofauti ili watu tuweze kujenga, kujaza umma. Yani tuwe na ule wingi. Ndio maana ya ndoa. Yes, hivi kuna mwanaume ambaye anasema kwamba bado sijawa tayari kuoa, sijawa na ule uwezo. Hivi ni uwezo upi ambao unazungumziwa kama wewe ukimwona huyu kijana akiwa na hivi vitu, mfano hivi na hivi na hivi, anaruhusiwa kuoa? Kwanza kibiology, katika tasema mwili wa binadamu, akiwa mvulana kuna miaka fulani akifikia, kuanzia miaka 15, 16, 17 hadi 18, kuna mabadiliko katika mwili wake. Huyu anaanza kuwa na uwezo wa kuzipata shahwa na kuona kumbe kuna jinsia nyingine tofauti na yake iko karibu yake. Mabinti hivyo hivyo akiwa nyuma anaanza mapema 13, 14. Sasa katika nchi za watu wanaishi zinakuwa kidogo zinaletwa fursa ili watu wakisema wanataka kuoa labda waanze miaka 21 au 18 ili waweze kuishi pamoja. Sasa kijana ambaye amefikia hatua kama hiyo, ili afuatishe hiyo utaratibu, hiyo nidhamu, anakuwa tayari amefikia hatua ya kuweza kuoa wala kuishi na mwenzake. So ni kwa sababu anakuwa mengi yanahitajika sasa hapo ndo baadaye, lakini ni jambo ambalo si lake peke yake, ni jambo ambalo ni la jamii nzima, la wazazi, marafiki na jamaa, ili kuweza kumsindikiza katika hiyo safari yake ambayo ni mpya ya maisha yake.
kiharaka haraka kwenye vifaa lazima awe na vitu kama vya aina gani, au kusikana na vitu vya kiuchumi lazima awe na uchumi wa kiasi gani ili uweze kuchukua maamuzi ya kuweza kuoa? Kwanza inabidi awe na akili timamu na awe mtu ambaye kidogo yuko stable, ana uwezo wa kukaa fasi ya kalala, ana uwezo wa kushinda sehemu, ana uwezo wa kula na kumlisha yule mwenzake ambaye amemleta. Ana uwezo wa kufikiria, kwa sababu kuoana si tu kuishi au maisha ya raha, pia ana uwezo wa kumanage hali yote ambayo itakayotokea, kwa sababu ni safari mpya unaianza. Ulikuwa uko peke yako, unaianza na mwenzako. Sasa inabidi huyo mtu awe na huyo uwezo wote, ni uwezo kwanza katika mwili, pia uwezo katika saikolojia na hasa katika uchumi. Kuna sehemu fulani inabidi awe nazo ili ziweze kumsababisha kuweza kuingia katika hiyo hatamu ya kuoa. Shukrani Sheikh. Na nyinyi wa akina mama au mwanamke ambaye anatufuatilia kwa muda huu, kuna vingi, kuna wanawake ambao anaona kama kuolewa ni bahati. Umeona? Yaani yupo tayari kuolewa na mtu yoyote yule. Hivi kuna vitu ambavyo mwanamke unaweza kumshauri kabla kwanza ya kuolewa lazima kwanza avitazame kwa mwanaume? Kuolewa kivyangu, mnaweza kusema kuolewa ni neema, ni bahati. Juu mnaweza mkatoka na mwanaume siku nyingi na msioane. Lakini ukiipata fursa ya kuolewa, kuoana, ni kitu kinatoka kwa Mungu. Mimi kivyangu naweza nikasema ni Mungu anakuwa amebariki mfike kujenga kwa pamoja. Ndoa inabeba vitu vingi sana. Sasa kabla ya watu kuoana, nafikiri kunakuwa ule muda wa uchumba. Umemjua mwenzako, umemsoma, lakini mimi siwezi kusema kama unaweza kuwa umemjua sana. Kuna vitu vingi, hata mkogotani miaka 100. Kuna vitu vingi venye mwanamke atafichika, kuna vitu vingi venye mwanaume atafichika. Sasa maisha ya ndoa na maisha ya kabla ya ndoa ni vitu viwili tofauti. Sasa akini kivyangu, aidha migi sinaweza nikashauri watu, wanawake wenzangu, vitu muhimu ambavyo mwanamke unapasha kuvichunguza kabla ya kuchukua angashima ya kusema mimi naenda kujenga maisha na mwenzangu. Kwanza uchunguze kama huyo mwanaume mko sawa kiimani, mnaelewana kitu kimoja kuhusu Mungu wenu. Alafu pia awe na akili timamu, awe na busara, au mvumilivu, kwa sababu wanawake si tumebeba vitu vingi sana. Mwanamke hata au mwanamke wa aje, wanawake tuna makaprisi mengi, tuna vurugu nyingi ambazo tunazifanya. Sasa kuna vitu vingi wanaume mnapasha kutuvumilia. Sasa mwanaume akikosa hikima, akikosa busara, ni vitu vingi vitaharibika tu baada ya ndoa. Kuna vingi atakuvumilia kabla hamjaoana, lakini mkishaingia maisha ya ukweli, na maisha ya ukweli ni kuoana. Mkishaoana ndio utamjua mwenzako, huyu ni hivi na huyu ni hivi. Sasa hapa inakuwa inaomba ubebe subra ya hali ya juu, ubebe busara ya hali ya juu. Ndio hiyo unaweza kusema sagesse. Mwanaume akikosa sagesse, vitu vingi sana vitaharibika. Yaani unashauri kabla kwanza mwanamke kuolewa lazima kwanza atazoe mwanaume wake kama ana hali halisi, comportement ya ule mwanaume. Ndio. Itachangia. Mwanaume akiwa hana busara na hikima, anaweza kuwa kiungo kikubwa sana kukuharibu tena wewe zaidi mkicho. Yes, tunaingia kwenye swali la kwenye mada kuolewa au kuoa mtu ambaye amuishi nchi moja. Yaani unaolewa na mwanamume na kuoa tu wiki moja huyo Marekani, Canada, sijui Faransa huko, Belgiji huko, ameenda huko. Ametukumia huko takriban hata miaka 4-5 hamuonani. Ndio mada ya leo. Sasa hapa tunaanza kwanza kutazama faida za kuolewa na mtu kama huyo. Tuanza kwa Dr. Sudi, ni faida zipi ambazo unaweza kuzipata kuolewa na mtu ambaye yani mnaoana au mume yupo Burundi, mume yupo Marekani, mwanamke yuko Marekani, au mke yupo Burundi maana mume wake yupo nchini Canada au barani Ulaya? Tunaanzia kwanza kwenye faida. Faida sitegemei kama ni nyingi sana, kwa sababu ni hali ambayo imekuja si ya kawaida. Juu kawaida mwanamume na mwanamke wamestahili waoane, waishi karibu, waonane, wakutanane na hizo hali zote nzuri na ngumu, wazijadili pamoja, kwa sababu nimesema ni safari ambayo mnaianza kwa pamoja. Lakini mazingira leo yametulazimisha mambo mengi sana. Sasa
kuna masomo, kuna kazi, kuna mazingira tofauti yanatokea. Kama faida si dhani labda hiyo kwamba kutokana na kilichosababisha ili muone mko mbali, labda kama kuna faida yake ndio mtaipata umo kidogo, unaona. Lakini ni hali ambayo si ya kawaida, imeshajiingiza, si mbaya kivile, ila binadamu kawaida anastahili ajue kama maisha yake yana changamoto fulani katika kila kitu ambacho iko nacho leo. Ndugu yangu, kwa mfano mtangazaji wa habari, ni vigumu sana upate changamoto za taidi la gari gari ambayo inabeba mizigo kwenda Dar es Salaam. Wao una gari ya kubeba mizigo kwenda Dar es Salaam. Utapata changamoto hata pengine za umeme ukatika wakati unafanya kipindi, hata pengine kueleweka vibaya kipindi chako, wala mashabiki kukuwa na wengine mtazamo tu. Leo utapata changamoto katika yale ambayo unayafanya. Sasa na katika ndoa pia, umeoana na mtu ambaye yuko mbali, inabidi uelewe kwamba kuna changamoto ambazo zitakuja hapa katikati za hiyo hali ambayo mmeikubali. Je, mko tayari kwenda katika hiyo safari na hizo changamoto? Mko tayari kuongeza umakini zaidi? Kwa sababu masikio yatasikia mengi, mwili utashawishika na mengine, mahitaji yatakuwa mengi, hata ya kipesa na nini. Hapo kwenye changamoto tutaparudi kidogo, kwa sababu kuna muda wake. Damaju, kwenye faida, mimi nikigusia hapa kwa doctor, hakuna faida, ni mbaya kabisa. Aliogopa kusema ubaya, lakini mimi nasema ni vibaya, havina uzuri. Okay, tunaenda sasa kwenye changamoto sasa, madhara ya ku mume wake mbali na mbali. Madhara kivyangu mimi kama mwanamke. Kwanza panakuwa kile kitu, kila mwanaume anataka kupime sasa, si bwanake yuko mbali, acha nimdragie, acha nimwambie vile nataka, acha ni anakupigia simu kwa muda wake wote. Panakuwa mwanake anakuwa anajua asiko yeye peke. Maana yake ni kama ile kinga, protection yako iko mbali yako kidogo. Bija bavuga ngo fimbo ya mbali haiui nyoka. Wanaume wengi wanaikamatiaga, anajua ni mwanamke pale, hata tukimsaidia hivi atakuwa feble, atafanya kenye anaweza kufanya juu mume haiko. Na usani kampigia simu anytime atanipokea juu mume haiko. Me kama mume mko naye karibu au mke wako mko naye karibu, iwe kwa sisi wanawake au kwa wanaume, hata mimi tuseme niko kamchepuko ka huyo mwanaume, niko na limit, najua ni mchepuko wangu, lakini saa hizi iko nyumbani, wife iko, unasikia kama na ule mwanaume iko na protection. Lakini kama watu zetu wako mbali, ule wenyewe iko emo kule haujui, na wewe wenyewe uko emo huku, panakuwa panaomba tu confiance na kila mtu kujielewa tu, mimi ni amana ya mtu na yeye ajue mimi ni amana ya mtu. Sasa inaomba hiyo ni Mungu akupe hiyo ilhamu. Si vyabosi wengi sana hapa, shetani anapachezea. Ndio mazara kingine, unaweza kaika unasikia tu words zenye za saa yote na dakika, juu kila mtu anajua hii nyumba ina bwana, hii nyumba ina bibi, unaelewa. Kwa wanaume doctor atazungumzia zaidi lakini mara nyingi hata kwanza kwa wanaume wake kama hawako vitu vinakuwa disorder mnyumba. Kuna vitu vya utakuta tu havikamiliki. Dokta anasema uongo pale. Na wewe sasa unaenda kaenda kwa dokta pale, sema niko dada au dada yake akaenda hafla hivi. Utakutana dokta alichoka, jana ametupa kiatu hapo. Lakini wife akiwa, nilize. Kaudi kapo, nyumba iko smart anytime. Ya atajua hata kama rido zimechafuka. Hawezi, lakini mwanamke atajua vitu imekuwa chafu. Abifai kwa ajili ya wale wageni watakuja. Mume wangu akutani mazingira ni mazuri. Atabadilisha shuka baada ya siku mbili. Lakini yeye amejichokea siku ngapi? Atalalia atashuka inga nzima. Hayaona kama imechafuka, sasa inachafuka na nyina nalala iko mipeli. Ndio madhara ya kuwa mbali. Kingine kenye mimi naweza nikasema kama nimeona ni madhara makubwa. Tuko binadamu. Kuna wakati unaweza kumwandikia wewe unajisikia unamkumbuka mwenzako. Unasikia. Kuna wakati na mwili unakataa kiukweli. Sasa sawa wewe uko mwaule ile mood unajisikia unataka. Ya haiko pete trendo ishenda mbarabara iko mbingine. Haubipati kwa ule muda. Inaua hiyo. Inaua hiyo. Hiyo kwanza ungeanzia mwanzo hiyo. Dokta, upande wa kiume sasa. Labda changamoto ambazo anakutana nazo wakati
mke wake yupo mbali naye, yani wewe upo Burundi, yeye upo nje ya nchi, au yeye upo nje ya nchi, mwanamke upo Burundi? Naam, dadangu amezungumza mambo mengi. Ni jutu amesimamia katika upande wa matamanivu wala wa kushawishika. Lakini tukienda mbali, ndoa inakokota mengine zaidi. Unaona? Hiyo kushawishika ni biology na ni kawaida binadamu. Lakini pia pana hizo hali watu wanastahili waishi pamoja, wale pamoja, wakutana na changamoto, wakijaliwa labda kuzaa watoto, wawalee watoto. Sasa hiyo yote panakuja onskani finance imekuja, pana familia mbili hizi zimeungana, wakati mwingine pana gatherings, kuna mikutano ya familia, kuna nini. Sasa utakujuta unaenda katika mikutano, kila mtu ana mke wake wala kila mtu ana mume wake, wewe unajikuta uko kama peke yako. Unasikia hapo ni kisaikolojia, socially, hata kijamii. Wakati mwingine wajikuta ni watu wanafurahika au wanaikaa wanayafikiria mambo kwa pamoja, ila wewe unajikuta huko unawaza mara mbili mbili mara tatu tatu, labda hapa na Canada wala hapa na Ulaya. Lakini acha tuende kwa katika ukweli, kwa sababu ni ukweli wa maisha tayari ushaingia. Ndio, ndio. Dunia ishapanuka zaidi. It's like ni katika kijanga kiganja kimoja dunia mnayo globalization. Na ndio maana matatizo yote yametokea. Mtu anaanza kuiko Canada leo, huko Bujumbura, lakini iko nafuatilia mambo kweli kimwili, hamko mnaonana, lakini katika mambo ambayo mmekubaliana mko mnaenda sambamba. La muhimu tu labda pengine ni yale maswali ambayo mnaulizana kabla hata mjaingia kwenye ndoa. Kwa sababu sana sana kama dada zetu wanawake wanakuwa wanachelea sana kuuliza maswali ya muhimu. Amekuja mwanaume labda pengine anaishi mbali, inabidi umuulize maswali ya muhimu. Maswali gani hayo ili tuweze kuwapa faida? Unataka kunioa mimi, niko mbali, wala nitakuwa mbali yako, wala uko mbali, vipi tutaishije? Unaona, wengi wanajiuliza tu ana gari huyu, amejenga nyumba, ni mzuri, basi nakubali. Dokta, sija kukatilizia kaudi. Mm-hmm. Napenda mada yende hivi kwa kukatiliziana kaudi. Kuna wakati inatokea, mlianza maisha, mmeoana kwa pamoja, mliishi pamoja. Lakini kutokana na hali yenyewe inajitokeza, mwanaume anakuomba ruhusa, mimi mke wangu naenda kutafuta maisha. Unaona ni hivi na hivi watoto. Yaani anakuelewesha vitu wewe, unaona kweli akitoka kienda itakuwa bora zaidi kuliko hii hali yenyewe tuko tunapitia yeye. Lakini kabla sasa mlioana hayo haikuwa, mlikuwa mtaishi pamoja, mlee watoto kwa pamoja, yani mchangie kila kitu kwa pamoja, shida na raha. Hata kuwa mbali sio kusema ngo mjachangia shida na raha. Lakini kenye mimi nakusudia hapa dokta, pakishakuwa tu separation moja ameshakuwa mbali, maisha yanazidi yanakuwa gani magumu kuliko kile kenye anaenda kutafuta huko. Atapata labda, maisha yatabadilika, mtajenga, watoto watakula, watasoma masomo mazuri. Lakini kumbuka kama fitna ni nyingi katika jamii yenye tuko yemo, dunia ya sasa imejaa ndani fitna, na mapenzi ni kama imani, ni kitu unaweza ukakaa tu hivi hata kufeti kutokea kumpenda mtu first time unamwona. Mm-hmm. Ukajisikia anampenda mwanamke sana, cheka, anampenda mwanamke sana, vaa, anapenda macho yake, ukampenda mtu, ni kitu kenye au kukiandaa kilifika tu. Sasa na ni kama imani, si ndio hivyo? Mapenzi yalikuja, na ndio kusema mapenzi, ule uwepo wa separation. Sisi wanawake mara nyingi hatukwagi tunajali umbali wa watu wetu. Umbali wa watu wetu kama wanatupa kea, simu kila saa na kujulia hali, au unaki kama iko mbali yako. Na kikubwa kwa mwanamke ajihisi kama ananipenda. Baidi hata ufai miaka 10. Mwanamke ni vigumu sana kuchepuka, ni vigumu sana mwanamke kujisikia kama anaweza kumpa hata chance mwanaume mwingine. Lakini mwanaume ni vigumu sana, mwaka mmoja, mwaka wa pili. Kwanza kama daktari nyinyi mnakutana na vitu vingi, wanaume mnakutana na mambo mengi sana. Pale kwa mganga pako wanawake, wanawake wengi pako, mwatakutanilisha kadogo hivi kwa kumu, hali yako zimwaza maajabu ajabu. Samani lakini tunazungumza hapa
hali halisi ambayo yenyewe tunaishi katika jamii. Mm-hmm. Waume zetu wanatoka wanaenda kwa hali halisi ya kusema tunaenda kutafuta maisha tujenge. Mm-hmm. Baadaye wanabadilika maroho. Na hata kuja kukuexplique kile kilimbadilisha ni kitu kidogo sana. Mwanaume anabadilika na kitu kidogo. Mm-hmm. Kiwe dhili, jicho la mwanaume lina kwa gali na muathiri sana. Linaweza likambadilisha kila kitu na mipango tenye mlizungumzaga. Okay. Kwa, sasa hapo unazungumza kwa wale kwa ile hali ambayo umeishi na mwanaume wako, amekuoa, mkazata na watoto, lakini katokea wakati akachukua akachukua na maamuzi ya kwenda kutafuta maisha nje ya nchi. Sasa dokta, nataka azungumzie kusikana na pale ambapo ndio anaenda sasa kuoa sasa. Yaani wale ambao wazoeani, yani mimi nimemwona binti Facebook au Instagram na nataka sasa nioane naye. Labda ndio ulikuwa unataka kugusia huko. Naam, mimi nafikiri jumambo yote yanatokana kwenye meanzia. Unajua kawaida kuna neno amesema dadangu hapa, mapenzi, mapenzi. Umemwona mtu kwenye sherehe umempenda. Kawaida. Na tukitathmini vizuri, che tunaita mapenzi hapo mwanzo. Si mapenzi. Umeshawishika tu wala umemtamani. Exactly. Mhm. Yeah. Ni vigumu kumpenda mtu ambaye hamjaishi naye. Sijui kana eleweka. Mm. Na kama sisi tulivyoanza kusema watu waishi pamoja, ndio harakati za ndoa kutokana na mila tofauti na dini tofauti, hata sheria za nchi. Umeelewa? Sasa wale ambao mmewaona barabarani, mmewaona, mmeongea, kwa ukweli yale mnazungumza si mapenzi. Mapenzi ndiyo baraka mnayoipata baadaye baada ya kukubali hiyo commitment. Kwa sababu saa mtu amekwambia ninakupenda, na nafikiri katika hiyo, kwa sababu ndoa ni mkataba mmepeana ambao unakubali yale ambayo yamekubalika katika mkataba, na yeye mwanamke anayakubali na watu wanakuja kama mashahidi. Wewe umekubali kuishi na huyo mwanamke hata kama hayuko karibu. Kile ambacho umekubali kuishi naye baadaye ndio hiyo ruzuku mnayopata. Ni kama tasema cement. Huko unajenga nyumba, umepata cement, umepata matofali, umepata nini, hizo nguzo zinasimamisha hiyo nyumba, ndio mapenzi, ndio hiyo huruma. Kwa sababu gani? Vitakuja kukusaidia wakati changamoto zitatokea. Ndoa si tu eti mwanamke utaika huko mke wa mtu eti kila mtu atakuja atakwambia. Hata kama hujaolewa ni hulka umeumbika. Imekuja system ya ndoa kuja kuleta utaratibu mzuri wa kiheshima. Mm-hmm. Na ndio maana unamwoa mwanamke mwenyewe inabidi wazazi wake wajue. Ndio. La sivyo watu wanakuwa naoana watu wengine hawajui. Ndio. Hata kama ni mkataba, mnaweza kufahamu mkataba, lakini je, ndio nimesema kwamba anayestahili kuoa ni yule ambaye ana akili timamu. Mm. Na mtu kama kwa na akili timamu ni madigri. Kuna mtu amekutamani tuwe dadangu. Sasa ameona njia ya kukupata ni kupitia katika hizo sherehe za ndoa. Mm. Anakuja anatudanganya sisi yote anakuoa, lakini akili yake ni kukutamani. Akimaliza kutumia anatupa. Ukichunguza kwa kweli yule alikuwa hana nia ya kuoa. Sikuwa leo. Mm. Ni yule mtu ambaye amekuoa leo, wiki kesho iko macho yako juu yanaona mengine. Mm. Hivyo vana kuwa na wanawake wako hivyo. Asa, ikikuja hii mitiani ya kwamba mtu anaishi mbali wala haishi mbali, ni kama test. Ni ngumu kuishi, lakini nakuja kukuonesha je, una tathmini haya ambayo umewakubali, umekuwa nakubali nini? Kwa sababu watu wakioana, wanaulizwa kama ikiwa kanisani, ikiwa kwenye misikiti, je umekubali? Ndiyo nimekubali. Mara tatu. Aha. Na mpaka unasaini, umekubali nini? Mhm. Asa, hali ambazo utakazo kutana nazo, amesema mambo tu ya kushawishika na nini. Bali unaweza kuwa na shida ya pesa. Dada mme wako hayuko karibu, lakini umepewa na mtu mwingine ambaye ni rafiki. Je, umekubali kumreplace huyu kwa haya? Sijui kwa naelewa. Mm. Kuna haki zao na kuna majukumu yao wale wanandoa. Ndo madroa na madevoir, hayo yote yanaenda na fatana. Asa kwa ufupi ni kwamba ni safari ambayo si ya kimatamanivu tu, kwa sababu ni ukweli wa maisha mnaenda emu kama watu.
matamanifu yako kuna mwata ya pinga, kwa sababu hata kama mnaishi nyumba moja unaweza kutamani vya nje tu, unaweza kutamani tu yeah, au utatamaniwa tu lakini ulikubali nini? Kuna kitu ambacho nilizungumzia hapo awali, nikasema kwamba kuna baadhi ya maswali ambayo mabinti au yoyote yule anataka kuoa au kuolewa mtu ambaye yupo nje ya nchi anapaswa kuuliza au kujiuliza. Je, hayo maswali naweza kuyauliza ili kuyaongea ili watu wajue? Ya, kwa sababu ni mkataba. Nikupe tu mfano kidogo. Wewe unataka kununua gari yangu mimi. Nitakuja tu nikupe gari unipe pesa. Tutaandikiana. Takuonyesha na plaki ya gari, takuonyesha na wapi tumenani paka tutaenda kutafuta nife tubadilishe majina. Ni mkataba tumepeana. Ukija kukodi nyumba yangu, tunaandikiana mkataba, au sio? Ndio. Unataka kumchukua binti yangu mimi. Wala mimi mwanamke unataka kunioa. Wewe ni nani? Wewe ukasirikaji? Ukasirika unakuwa gaji au upigaji watu wewe? Wewe usikaniua ndani. Sasa ikifikia wakati hatuna pesa ya kula, wewe utanishikaje? Leo labda unaniona ningali na sura nimenyooka, ningali binti ambayo mwili umekaa sawa. Siku nitazidisha hapa nimekuwa kwa sababu mwili utakuwa. Binti wa miaka 16 ni tofauti ya binti na mama wana mama wa miaka 38 au 40 na ngapi? Siku nitafikia huko wewe umenioa tu hii shape utabaki na mimi. Sijui unaelewa. Labda leo kwa sababu unaona nina mama, nina baba, nina kaka zangu wamenizunguruka. Wakifariki hao utabaki na mimi kama mzazi wangu, kama ndugu yangu. Ni maswali. Hayo maswali ndo yanaujenga mkataba. Sijui unaelewa. Kwa sababu atakuja kuna nyumba iko na gari. Akaenda pengine ni vya kukodi. Baada ya miezi mitatu vikipotea, wewe uko tayari kubaki naye kwa sababu hana nyumba na gari. Umeelewa? Sasa ni maswali ambayo mnastahili muulizane awali kwa sababu nyinyi ni binadamu si malaika. Hayo maswali ya kusaidieni kujua kujibu. Yote ambayo tunaita ni matatizo, ni changamoto, ni yale maswali ambayo watu kuulizana awali. Naweza nikauliza swali hapa muulize aina shida. Dokta, tunashukuru kwanza kwa kutufungulia zaidi. Sasa ikiwa ikibiti tuseme for example mmeoana, hali yenu ya maisha iko chini kabisa, ndio mmeanza maisha kwa pamoja, eh. Inafikia tu unaona kweli maisha yenyewe tuko tunapita hemo haituruhusu. Watoto wanahitaji kesho kuishi, kusoma. Mwenzako anashika hatua ya kusema mimi naenda kutafuta maisha mbali. Lakini hapa mwanzo sasa mlikuwa hamna. Labda mwanamke kuna vitu vingi vyenye alikuvumilia, wewe mwanaume ulimuonesha upendo kila kitu katika hali ambayo yenyewe mwanaume na wewe kweli hali yako ilikuwa ikuruhusu kumhudumia ipasavyo mwanamke. Inafikia tu Allah anakubariki, unatoka unaenda sasa nje kutafuta. Allah anakukirimu, vitu vinakuwa bien. Alafu inafikia unamwambia mwanamke wako, dini inaniruhusu kuoa wanawake wawili watatu wanne. Nataka ili hiki kitu ukinijibu. Kwa kweli japo ni dini inaruhusu jamii yetu, kwa unakuwa ulifanya kitu kizuri ni mtazamo wako. Patamu hapo. Yaani umeniuliza swali unaleta dini. Unajua unapozungumza mambo ya dini kawaida ni mambo ya imani. Na mtu ambaye anaamini kiasikia kama dini imesema, yani Mungu amezungumza wala mitume wake wameyakariri wala waliyafanya, unakuwa huna mtazamo. Almuhimu tu ni sababu zazo mtuma mpaka amue huko. Umeelewa? Kwa sababu akisema anao, unasikia ameenda kuoa. Kiimani, katika imani ambayo mnayo, kama imani inayakubali, hamjawa katika kosa. Samahani, mlifanyiana ile mikataba yote ambayo wewe unakusudia ndoa ni mkataba. Mikataba ipo ya kuwa takuheshimu, Mungu akinibariki huko naenda, nikifanikisha tutafanya hivi. Vile alivyo kuahidi wewe kama mke ukamvumilia, baadaye yeye akipata. Vile vyote anaenda kuvifanya kwa wengine mwenye alipata mwenza wake. Hiki kitu unakichukuaje? Sindio nimesema hapo. Unajua kawaida mpaka uone, nimesema nimetamfano kwanza wa gari.
wewe mimi nikuja kununua gari lako ilikuwa saa 4. Nasema nataka kutoa pesa milioni 8, si ndio? Nakupa milioni 6. Asha narudi saa 10 na kwambia hapana, nimeona gari la kaka Christian kidogo ni saa nirudishie milioni yangu 6 au nienda kununua kule au utabaki tuandaiana. Jiulize vizuri, kwa nini gari langu ananiacha? Umkataba anauacha sasa hivi anaenda kule. Jekulu alimdanganya. Jekulu ameona nyingine gari nzuri. Kwa nini anabadilika ghafla? Mwanaume kuoa mke wa pili haijakuwa sijui kama kuna imani yote ile inamruhusu kuoa mke wa pili kwa sababu eti anaua haki za mke wa kwanza. Unakuwa kuna Mwelewa. Kitu fulani hivi kimekosekana. Iwe hayo mapenzi ambayo alibarikiwa na Mwenyezi Mungu, iwe hizo jukumu zake ambazo anazo kama mwanaume, ni kama anaenda kufanya kazi ya ziada ya pili. Ya kwanza imekamilika sawa sawa. Ndio nimesema mtu ambaye sasa yuko na akili timamu, mtu ambaye yuko responsible na yale ambayo anayafanya. Wanaoruhusiwa kufanya hayo, hata ukisikia dini inakwambia ni watu ambao ni waadilifu. Mtu kuwa muadilifu wala kuwa na nguvu ya uadilifu ni mtu ambaye yuko tayari kuzitizama changamoto za mwanzo asiziletee shida. Mke wa pili kuolewa kawaida haikuja juu ya wanaume. Imekuja ni juu ya wanawake ili wapate sababu ya kuishi na wanaume. Ni kila mwanamke ana haki ya kuwa na mwanaume. Sasa utapokuwa kwa wengi wajikuta mmoja amekuwa na mwanaume ambaye ni mume wa mtu. Sijiko naelewa. Yaani mchepuko. Si kwamba eti ni kila mwanaume ana ulazima wa kutafuta mbili. Unatafuta kutokana na tatizo lenye liko, unalitafutia solution ya yale matatizo ambayo yanaendana na mtazamo wenu. Lakini hayo yote watu wanayafia nini? Mwanzo pa kukua hayo maswali. Mwanzo hawakuulizana hayo. Ndio maana huyo anakuambia anaondoka anaenda. Labda mmefikiri kwamba kinachotatizeni mwe ni hii pesa ya kula. Sasa huu wakati mmoja anaenda kutafuta pesa kweli. Wewe kumebaki mahali gani? Na yeye kule ameenda mazingira gani? Okay. Sasa tuendelee na mada yetu. Hivi ni sababu zipi ambazo zinaweza kupelekea kuvunjika kwa ndoa za aina hiyo? Yaani ndoa ambazo mke yupo nchi hii, mke yupo nchi nyingine. Ni sababu zipi ambazo hupelekea mara nyingi sana kuvunjika kwa ndoa hizi? Damajo, ni sababu zipi? Maneno. Maneno? Mimi kivyangu naona kama ni maneno sana na kuibana muda. Umbali hauvunji ndoa, umbali hauvunji upendo. Lakini mtapoibana muda wa kusema mwasiliane, anakuwa ni mbali ya mwili wako, mbali ya macho yako, lakini karibu sana ya roho yako. Anytime nakuwa kuna mfikiria mwenzako, na ye kama ndo hivyo hivyo, hakuna kitu kitabomoa ndoa. Lakini pakisha ingia emo kile kitu cha kuimana muda, upendo unavunjikaka. Yani ni muda, kitu kingine, maneno ya watu. Kuhisha kusikia maneno, mtu akuja kuambia, bana mke wako ni hivi, tulimona mke wako na Dr. Sudi. Wenda Dr. Sudi alipata dili, alikuja kunambia, kuniletea. Wenda we Idrisa, usema, bana mama masidilisi, mina taka tukaonge, fasi fulani, dili fulani na fulani. Lakini kwa sababu kudunia, kuna watu ambao hawapendi kheri. Hajui lengo na maksudi. Lakini haya yote, haipendezi tuju tushambua, tuepushe hizo fitina za hivu. Mimi naweza kuwa niko naongea na wewe. Hamna ndani hata kitu kimwake kinahusiana ndani mahusiano ya kusema nani. Binatokeana na gisi yule mwenzako atalipokea. Kuna wanawake tuko na wivu mwingi na kuna wanaume wako na wivu mwingi. Sasa katika ndoa inaomba watu kwanza uaminifu uwe mwingi kuliko kila kitu. Sana sana ndoa za nje. Daktari. Sababu nyingi zinatokana na wakati mwingine hata kuchoka. Kuchoka kuyabeba majukumu yayo ya hiyo responsibility. Kwa sababu wakati mko mbali, mfano hao wanawake wakuumbiwa kuhangaika kupambana kawaida. Lakini sasa unajikuta mke atakuwa yuko mbali analazimika kupambana juu aishi, japo kwenda kutafuta tu basi ya kumfikisha kazini. Angestahili kuwa hata na mwanamke shika mkono anamzunguruka anamsindikiza. Atarudi amechoka. Sasa kama nchi za Ulaya, atarudi amechoka, inabidi aandae chakula peke yake, inabidi atizame kama kuna usafi wa nyumba kama kisi amesema.
inabidi apange program za kazi, atengeneze uniform wala nini, kesho tena tena kazini, mpaka anafika usiku mzima, mwili uko unatengeneza hormones fulani, hapati wa kumtuliza. Anajenga kitu cha hasira, anajenga kitu cha kuchoka. Mwanamke anatoka hatua ya kuwa mwanamke, anaanza kujihisi kama anajitosheleza kuwa kama mwanamume. Mhm. Sio naelewa. Ndio. Sasa wakati mwanamke anatoka hatua ya uke wake, anakuwa kama mwanamume. Kwa sababu ndoa mkiamua muoane mwanamume na mwanamke ni kwamba kuna ambaye atakuwa ni mwanamume, mwingine atakuwa ni mwanamke. Sasa wakati mwanamke anashindwisha, labda pia hata wakati sisi wanaume ndio tunawafanya zile responsibility zao. Sisi kama wanaume tunaziwatwisha wenyewe. Unataka mwanamke ndio anatoaga pesa za kuemea, unataka mwanamke ndio anatazama kesi watoto watavaa viatu na nini. Mwanamke wageni wamekuja wako wengi, anajisopa katika pesa zake juu ya aibu ya nyumba ijifiche. Vinamjenga katika psychology, kumbe nimekuwa tu kama mwanamume. Sikupata waka tatizo kote kale, atazungumza, atatoa sauti ni kama mwanamume. Akishakuwa amekuwa mwanamume mweye, hana tena haja ya kukua na mwanamume. Sikuwa na nileo. Na ndoa lazima ivunjike. Na wanaume, wakati mwingine, wanateremka sana. Wanaume unapungua. Anabaki ni mwanaume wa sheria tu, wa kuzungumza tu. Lakini yale majukumu yake ya kiume hayatekelezi. Ukimtizama amefanana sana mwanamke. Mwanaume anapenda apewe. Mwanaume anapenda mwanamke akitoka labda pengine Dar es Salaam amletee zawadi za. Umempa nini huyu mwana mama? Mwanaume anaikaa, ameleta na wageni, hatoagi rasio. Umeelewa? Sasa mwanamke atakopa mpaka lini? Wasikati ya tatizo, mnaweza mkayaongea, akakubali mimi ndio nina uwezo labda kumshinda mume wangu, lakini japo nimsaidize, lakini hapa katikati mjaribu kukosoa hizi nani? Hizi kosa ambazo zinafanyika. Ni kosa zinafanyika ndogo ndogo. Sasa kila mwaka unaenda, kila mmoja anamtoa mwenzake pointi. Mmeanza mko na this 10 kwa 10. Sasa mwanamke anaona umekosea leo, anakutoa pointi ya kwanza. Unakuwa unabaki na 9. Kisha kutoa afanye ni makosa, unabaki na 8. Acha unafahamu makosa sasa dhahiri ya ukweli. Unakuwa kwenye 3. Ni vigumu kuvumilie. Mwanamke tafikia hatua anasikia raha sana akiwa na wanawake wenzake. Ndiyo. Na anapata utulivu. Na wanatoka wanaenda out, wanakula, wanakuja mastedis, wanakunywa juisi, na ametulia kwa sababu ule ni kero kabisa. Unaona? Sasa huyu labda anashindwa tu kutamka, lakini huyu ndoa anakuwa tu ameshaachana nayo. Okay. Ila sasa ni krize inafika kwa sababu mko binadamu. Mnaweza mkairudia emo, mkaikosoa. Okay, na ndio swali la mwisho hilo, jinsi gani ya kudumisha ndoa kama hizo, kukana na changamoto kama hizo kwenye ndoa za watu ambao wapo mbali kwa mbali, ili tuweze kufunga mjadala wa leo. Naam. Sababu misingi ya mwanzo iliyowafanyeni kuishi kwa pamoja ni hiyo ya imani, ni hiyo ya kijamii, ni hiyo labda ya kisheria za serikali na nini. So inabidi kurudi katika misingi yenu. Mm-hmm. Wakati mwingine ushaona kama hali ni ngumu, kaa chini katika msala wako wala sehemu ambayo unapoombea, muombe Mungu akurahisishie katika hayo matatizo. Wewe tena hapo hauna nguvu, hata ukisema hausikiliziki. Wakati mwingine unaweza kujibiwa maneno mabaya. Hapo hamjafikia hata kugusana labda kwa kupigana. Basi zidisha ibada kwa wingi ili kuweza kunusuru hiyo ndoa yako. Shaurisha watu ambao ni wa muhimu. Si kwamba eti mpaka ukatoa matatizo yako nje, lakini kuweza kupata experience. Hakuna mtu ambaye shaka faulu katika ndoa 100%. Ila ni kuweza tu kuzungumza ili uweze. Kwa mfano mimi niko mwanamume, inabidi niwe na dada zangu au binamu zangu wanawake au mama zangu wadogo, nikizungumza nao mara kwa mara mwanamke anapendaga nini. Ili niweze kudevelop yale ile hisia ya kumjali mwanamke kupitia ndo wangu wa experience au marafiki wa kazi. Unasikia ujue mwanamke anapenda da pengine umwambie maneno mazuri, mwanamke anapenda pengine umpe, umshikishie kasakosho wakati unaingia mgari. Nikakitu naona nikadogo, lakini kanatutesa katika ndoa zetu. Mwanamke anapenda umpigie simu, mwanamke unasikia. Unayasikia kule, unarudi ni kama umepata coach. Na yeye mwenyewe hivyo kwa kitika kaka zake, sometimes wajomba zake, anaongea tu,
watampa experience za wanawake, wanaume wanapendaga nini. Hapa mkirudi katikati mko fresh. Sasa kitu ambacho tunakosaga mara nyingi, tunakosaga hiyo fursa ya kuleta hiyo mazungumzo, ya kuleta hiyo dialogue. Ndio. Tunakosa fursa ya kutoka basi tuende sehemu nyingine labda tofauti. Tuzungumze, tunazungumzia moyo. Kwa sababu mambo ya ndoa si mambo ya akili tu. Mm. Mambo yanagusa pia nyoyo. Mm. Na nyoyo hazisemagi. Nyoyo zina react kwa aksio madogo madogo. Ndio, ndio. Binadamu anaweza aka reverse akarudi na ukarudi mkarudi katika hali yenu ya kushaini. Lakini mkipambana kila mtu anashika upande wake, ni ile sinye ya kapa, mmoja atatizama huku na mwingine atatizama huku. Inakuwa pale ni matatizo makubwa. Lakini sana sana ndio misingi ya mwanzo iliyowaunganisha, kwa sababu kama ni watu wanaamini Mwenyezi Mungu, mnarudi kwa Mwenyezi Mungu, mnafanya ibada sana ili Mungu aweze kukuunganisheni. Okay, okay. Na shukrani sana. Dada wa taifa. Mimi nikigusia hapa naona dokta ameongea maneno mazuri sana, yamejaa ndani hikima, busara. Mungu akulipe dokta. Amina. Na mjalie kuwa mume mwema. Alafu mimi sina na nikichangia kadogo tu juu mambo yote dokta ameyasema, na ndio hivyo tunataka. Kwa ufupi hayo yenye dokta amesema ndio tunataka sisi wanawake. Mtupe muda. Mtu jali kali kakea. Ni dawa, ni tiba ya kila kitu kabisa. Kile dokta amemaliza kila kitu. Mhm. Mm-hmm. Okay, la nadhani hakuna mengine ya kuongeza. Dokta, kama kuna kingine cha kumalizia unaweza kumalizia, muda unao kama dakika. Ni sabe kidogo. Mhm. Kuna kitu kingine kenye nimeona kimekuwa kingi sana kwa wanaume siku hizi. Wanaume wanatulilia stresi zao sana. Tunachoka. Unajua si wanawake. Kweli hatukatai. Sisi ni wasaidizi wenu. Mhm. Kipindi cha stresi zenu, mwa mnatuambia sio wakati ule tuko tunawaambia stresi zetu. Wewe mwanamke unaweza kumlilia mwanaume, mume wangu mimi nilikuwa nataka kuambia hivi na hivi na hivi. Ah, wewe usimwambia mawili, yanakusumbua. Ili aweze kukusaidia kukupoza. Astaghfirullah. Anakuletea stresi zenye iko nazo za toka na zalo anatoka kwa mama yake. Sasa haya mambo sisi tunashindwa kuyavumilia wanawake. Kwa kweli yanatushinda juu. Sasa mimi nakwambia matatizo, njoo wewe unaambia matatizo. Acha umalize kwanza, tutatua ili tatizo langu litoke njiani. Kesho ukiniona na mimi niko kwa mudi nzuri, niambie matatizo yako, kama nitaweza kukusaidia nikusaidia. Lakini mbadilike, wanaume wengi saa hizi mnalia sana kutushinda. Okay. Wanaume tunalia sana kushinda akina mama au wake zetu. Sijui kama ni kweli au kama si kweli, lakini kwa mtazamo wa dada yetu hapa ndio mambo yalivyo, kwa sababu hata kaka pale amegusia kwamba kuna wakati wanaume wanakuwa wanataka zawadi kutoka kwa wake zao, na wakati hicho ni kitendo cha mwanaume kufanya hivyo. Dunia imekuwa pana sana, eh. Hii ilikuwa ni talk time, kipindi kilikuwa kuolewa au kuoa mwanamke au mwanaume, kuolewa na mwanaume ambaye yupo mbali na wewe. Tulizifahamu changamoto, tukachangwa. Kama kuna mengine unayo unaweza kuweka hapo chini kwenye comment. Hii ilikuwa ni talk time. Ukitaka kipindi kama hiki, ingia kwenye kurasa zetu za Facebook pamoja na YouTube pia, Isanamu Media, unaweza kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu kwa urahisi. Na mimi naitwa Idrisa Turen pamoja na Dr. Sudi, CEO wa Shifa. Lakini pia nilikuwa na Mas Delis. Tunamwita Mas Delis lakini anaitwa Damwaju. Brandi yake ni hapa, anauza juice tamu sana. Na ndio walikuwa wageni wetu kwa siku ya leo. Tukutane na siku nyingine. Bye bye.